Msimu wa mwezi wa 6 hapa kama kawaida ambavyo nikwambie kabisa, bado tunaendelea kupiga mwingi na Airtel. Tumeanza kitambo kidogo, watu washachukua mamilioni, lakini leo natamani kutoa friji jipya kabisa hii kupitia upige mwingi na Airtel. Friji ya kisasa kabisa na inakwenda kwa Mtanzania mmoja siku ya leo. Nimesimamiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania na nakupigia moja kwa moja kupitia namba yetu nambari 100. Friji hii inakwenda kwa Mtanzania kutokea wapi ambaye amepiga mwingi na Airtel. Habari za asubuhi. Na kupigia simu kutoka upige mwingi na Airtel hapa. Tafadhali naomba nithibitisha jina lako dadangu. Naitwa Sabina Joseph Mwele. Haya, nafikiri kila ambapo ukifanya miamala kupitia Airtel Money unaona wanakuambia upige mwingi na Airtel Ndio. Uko wapi kwanza dada? Niko Mwananyamala sokoni. Kupitia upige mwingi na Airtel na umejishindia friji mpya kabisa dadangu. Asante sana. Nalipataje? Utapigiwa simu na mwakilishi wetu kutoka Airtel. Wewe mwenyewe ndio utaamua kwa sababu friji ni ya kwako dada. Endelea kupiga mwingi na Airtel, bado kuna zawadi nyingi na leo friji yako itaingia ndani. Mungu ni mwema mamangu. Asante sana, nashukuru. Nunua bando au tumia Airtel Money. Upige mwingi na Airtel.